Nataka vile vile nisisitize maneno ambayo yamesemwa na kiongozi wa Senate Aaron Cheruiyot. Tungetaka watoto wetu wasome. Naomba kwa heshima kubwa wazee wetu ambao ndio wanashikilia mila zetu. Na tunajua mila inaenda ikibadilika na kulingana na nyakati. Wazee wetu, makanisa yetu na viongozi wetu, lazima tukemee wale ambao wanakataza watoto wetu wa kike kupata elimu ili waweze kusaidia taifa letu la Kenya. We must say no to those who are obstructing the dreams of young girls from getting an education that can help them to change their families, to change the community, and to change our country. And here we are not looking for popularity. We must do it because it is the right thing. Kwa hivyo tunaomba wazee wote na watu wazima, kama unatafuta rafiki, tafuta mtu mzima kama wewe, wachana na watoto wasome. Leave the children to go to school. That is what will change our country. Jambo la mwisho ambao nataka kulizungumzia ni maneno yetu ya afya. Saa hizi tuko na program ya kuhakikisha kila mwananchi amepata bima ya afya. Kujiandikisha kwa ule mwananchi ako na mapato kidogo ni shilingi 300, na imeshuka kutoka ile ilikuwa 500 ya NHIF. Ule ambaye hana shilingi 300 ajiandikishe, serikali itasimamia hiyo shilingi 300. It is free if you cannot afford 300 shillings register. That is the only way we'll change our country, so that we can have a country where as many people as possible can access medical care, so that medical care is not just for the people who have a salary and the people who have jobs. Medical care is available to everybody. Those who are earning a little more than the rest of us, of course, will be required to pay a little more. But everybody will be part of that national insurance. Please register and become part of Taifa Care. And if you don't have 300 shillings, the government will waive that fee, will pay for you so that you can be a member of Taifa Care. Mimi sitaki niongee sana, naona muda umeenda sana. Nimefika hapa kwa sababu kwanza tuko na urafiki na viongozi wenu, akiwemo Senator Perez, governor wetu hapa, wabunge wenu, na niko na marafiki wengi. Umesikia mzee ameongea hapa, amesema already tulikuwa na yeye kule nikiwa minister wa interior, na sasa umeona vile mata ya Wamasai inafanya kazi. Hao ndio walianza zamani, waliniombea, sikuwa shua na sikuwa nataka mambo ya uchokozi. So wakati walitema mate niwaambia ni sawa, nimesikia, lakini msiambie watu wengi. Lakini sasa Mungu na yeye mambo yake ni hayo. I just want to call all of us to love our country, to love one another. Sisi zote, jamii zote katika taifa la Kenya, hakuna mtu alichagua atazaliwa akiongea lugha gani ya mama. Hakuna mtu alichagua atazaliwa sehemu gani ya Kenya. Nchi yetu ya Kenya ni nchi imebarikiwa. Tufanye kazi kama kitu kimoja, kama ndugu na dada. Tujenge taifa letu la Kenya, tuachane na ukabila, tuachane na migawanyiko. We are one country. And even when we disagree, because we don't have to agree all the time, I am pleading with all of us, the people of Kenya, let us disagree respectfully. Let us respect each other. Let us give our opinions. And this applies to all stakeholders. Makanisa yetu, mashirika yasiyo ya kiserikali, watu wa siasa, mirengo mbalimbali,
hakuna shida kukosoa serikali, kwa sababu serikali